Asalamu. Ah, msikia? Sikiza, hawa watu watatu, mara nyingi ukitaja mtu kwambia ni Firauni, Hamana na Karuni. Lakini la, mtume hakuwataja hao. Watu watatu, ambao hawa watu watatu, kwa wao ndio moto utawashwa. Talathatun tusajjaru bihimunar. Watu watatu moto watawashi wa wao. Ni watu gani hao? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, rajulun. Ni mtu alisoma Qur'ani ikasomeka. Alisoma Qur'ani tena ana al-layli wa atrafa. Kazi yake ilikuwa akisoma Qur'ani mtana na usiku. Ya salam. Lakini alipokuja siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu atamuuliza, ya kari, we msomaji, ulifanyia nini Qur'ani yangu? Azema nilifundisha watu? Na wanafundi wengi mimi. Nina wasomi wengi mimi. Mtume Mwenyezi Mungu amwambie kadhafta, mrongo. Ulikisoma, ulikifundisha, ulikitoa wadhi, ulikihutubu, uliusifiwe, we khatibu mzuri, wewe mwalimu mzuri, wewe msomaji hodari, wewe imamu hodari, wewe shekhe hodari, upate sifa kwa watu, sikuwa watakaradhi kwangu mimi. Hukufanya kwa lengo langu mimi. Nendeni, pelekeni motoni. Subhanallah. Jamani, mesomesha, vahiri iko hakuna. Metoa khutba, vahiri iko hakuna. Lakini la, ibada haiko vahiri, ibada iko wapi? Iko ndani ya moyo. Mimi umeniona mmesimama mbele ya kaburi, usinihukumu tu. Huyui mimi ni yangu. Kwa hiyo nia yangu huwezi kunihukumu. Huyo amesomesha, huyo amehutubu, huyo ametoa wadhi, huyo ameswalisha, huyo amefanya ya kufanya ya kheri tele. Lakini kumbe lengo liukala annahu qari. Ili apenda kusikia watu. Watu nizungumza. Vipi hapa watu nitaja sana mimi? Watu wanipenda sana, watu nifuolo sana, watu nifuata sana. Mimi na watu kadhaa sasa hivi kwenye furaha yako yapenda hilo. Oh, ujira wako naona wakutaji. Subhanallah. Msikia mtu wa kwanza? Ni mtu amesimamisha ibada, si mzinifu, si mlevi, si mlaji riba. Ni mtu amesimama na kheri. Asikiza wa pili. Katika wanaokufa, sisi usema mtu alokufa kifo kizuri ni nani? Mbona huyo nyinyi? Shahidi, si ndio? Shahidi alokufa kwenye vita baina ya Islamu na makafiri. Huyu watu wote sote tukubaliana, mashallah. Kama Hamza, kila mmoja usemaje? Mashallah. Wale walokufa kwenye zita za Badri, walokufa kwenye zita za Uhudi, walokufa kwenye zita za Muta, walokufa zita za Khandaki, zita. Mashahidi. Mtume atuambia wapili atakaye kuitwa shahidi. Behei, umeifanyia nini dini yangu? Mbe ya Rabbi, nimepigana mimi mpaka nikauawa, angalia. Makovwa, kila mahala mmekatwa. Mwenyezi Mungu amwambia mrongo. Katalta liukala laka shujaa. Ulipigana watu wa kusifu zimea fulani ule. Haogopi akishakushika panga, harudi nyuma. Penda ile sifa. Sasa, si tutajuaje lile? Kwa nini ameandika kwenye fulana, mimi nikishika panga sirudi nyuma. Lakini yeye, yale yanaosemwa na watu, ndio yanaomfurahisha yeye. Zile sifa anazopewa imekuwa haangali tena kwa Mungu, mimi nitapata nini? Haangalia mimi kwa waja, napata nini? Na dalili, ukitaka kujijua wewe katika ulifanyalo la kheri, ni kweli au si kweli, angalia wakati unapopata opposition. Shekhe gani uyupoteza watu? Utakuwa mkali? Mi upoteza watu? Mi mesalimisha waka? Kwa niyo umefanya utakumthibidishia yoyo, utakumthibidishia Allah? Siku zote mkweli ni yule ambaye kwamba yastawi indahu almadihu wa dham. Mkweli ni yule ambaye alingana kwa keyeye anayekutukana na anayekusifu. Kwa sababu ukinisifu misikufanya kwa ajili yako wewe, na ukinitukana pia misikufanya kwa ajili yako wewe,
Kwa hiyo matango yako na matusi yako hayanidhuru na sifa zako pia hazini. Mimi sikufanya nisifiwe wala sijali kulaumiwa. Batat rajulun atahu Allahu malan. Mungu, mtu Mungu amempa pesa, mjenga misikiti, mjenga madrasa, ulipa mishahara, ibn jenga nyumba za mayatima, mjenga sehemu za tahfidhi ya Qur'ani, fanya jenga mahadi, mjenga kulia, mjenga mepeka watu hija, kila mara upeka watu hija, 10 10, 20 20, 50 50. Fasallatahu Allah, mtume asema hasa Mungu akamsaliti. Wao kwa maana kusalitiwa, kusalitiwa yeye kwamba wapenda swaya mbele yeye, yeye mambo yake kupenda. Kisikia mahala kuna msikiti, mahala kutaka kujenga msikiti, mimi ulangu simitimia, mimi kisima juu yangu, mimi nile kadha lakini siku ya kiyama ulize fulani, naam nilikupa mali umeyafanya, ya rab msikiti mingapi mejenga mimi kwa jina yako, kwa ajili yako mejenga kwa ajili yako. Mungu amwambie kadhabta, mrongo, umefanya ili uambiwe annaka jawad, penda kutoa, pekeni motoni. Subhanallah. Ukisikia mtu amesema mashallah, huyu bwana ndio alotujengea msikiti mkubwa katika mji fulani, na yeye mwambie mimi pia nimejenga kule pia kama hiyo. Sasa wewe wataka kumulisha watu, atakulisha Mungu? Watu walikuwa wakifanya ibada, ndio leo alivyonena mtume, hata la taalama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, hata mkono wake wa kushoto haujui. Mtu akisema fulani mempeka hospitali, mimi nipeka familia nzima. La haula wala quwwata illa billah. He, fanya waswahili kwambia kilima cha kikawaida tu, tenda wema usitarajia hata shukurani. Neno leo mmemfanyia mimi hata asante hakunipa. Wewe utaka kwake yeye, utaka kwa Mungu. Sasa akikupa asante itakutosha hiyo? Ndio utakaye wewe. Mimi sitaki asante. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? La nuridu minkum jazaan. Hii ndio atakiwa. Sikuwa hakuna tustakacho, lakini jazaan wala shukura hatutaki. Mutakacho inna nakhafu min rabbina. Bas. Inna nakhafu. Ukifanya wewe kuwa msimamo wako ni huno, inna nakhafu min rabbina yawman abusan. Na ukifanya kwa lengo hili, natija imekuja, fawaqahumullahu sharra dhalikal walaqahum nadratan wajazahum. Mistaki kulipwa, wajazahum bima sabaru. Ya, ya salam. Kwa sababu ulipofanya ulikuwa hutaki asanta. Hala, hala, hata asanta menipa santa kama hataki. Sasa wale wataka afungue speaker, ah santa. Ona hatari. Kwa hiyo ibada ni kitu kinafungamana na nini? Hii hadithi maana ya kuileta nikukuonesha wewe kwamba jamani, ni ibada si matendo ya wazi, ni matendo nde yaweko hivi, lakini ndani yawe twafanya inna ma nut'imukum liwajhi. Bas. Silishe watu waseme fulani ulisha kila Ijumaa. Usivisha useme fulani huvisha kila Idi. Usisaidie useme fulani usaidia kila maskini. Ule ukenda kwake hahurudi patupo. Fanya kwa ajili Mwenyezi Mungu akuridhie kwa ulifanyalo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.